السلام عليكم كربوني جهز كيتين ليوني طوفن ديش جنسية كوبيكا هاي مكرونية تشيز تام تام سانا نرهيسي كبيسة كتنينيزا وكتزاما هي فيديو مبقى مويشو نبو تويزة كتنينيزا سوا سوا كما هي بيو أو بيا زايدي ونعوني تام تام سانا Kwa mahitaji kwenye pani yako kama hivyo utaweka mafuta kiasi na kijiko kimoja kikubwa cha thomo iliyopondwa na utaikanga thomo yako mpaka iwe brown kama hivyo alafu utaweka kitunguu kimoja kikubwa cha kiasi kilichokatwakatwa na utakikanga pia hadi kiwe golden brown kama hivyo. Okay? Utaweka nyama, hapa niko na nyama kusaga kiasi ya nusu kilo. Na utaipika nyama yako mpaka iive kabisa. Okay. Utaweka chumvi kiasi na pia kijiko kimoja kikubwa cha pilipili manga, kijiko kimoja cha basil na pia kijiko kimoja cha oregano na utachanganya vizuri kama hivyo. Okay. Alafu utaweka tomato mbili zilizokatwakatwa na pia tomato ya kopo, nusu kopo kama hivyo na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Alafu utaendelea na kuweka vikombe vitatu vya maji kama hivyo na utafinika na utaipika sosi yako kwa moto wa kiasi kama nusu saa hivi. Okay. Na baada ya nusu saa kama unavuna sosi yetu imeshakuwa nzito vizuri na hii ndio consistency ambayo tuna tafuta kama hivyo unavuna. Okay. Sasa hivi utatoa nyama yako na utaweka pembeni. Alafu kwenye sufuria yako nyingine utachemsha maji kama hivyo, alafu utaweka chumvi kiasi na utachanganya vizuri. Alafu hapa niko na pati nzima ya makaroni na ni kama gramu 400 hivi na nitayapika yote kama hivyo unavyoona. Okay. So utayapika makaroni yako hadi yaive au kwa mujibu inavyosema kwenye pakti yake. Okay. Na sasa hivi kama unavyoona makaroni yetu yapo tayari, yameiva vizuri kabisa. Okay. Sasa hivi utayatoa makaroni yako na utaweka pembeni. Na sasa hivi tutatengeneza bechamel sauce. Hapa niko na robo ya kikombe cha siagi. Nitayayusha siagi yangu mpaka yayuke kabisa. Alafu utaendelea na kuweka vijiko vinne vikubwa vya unga. Na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Utaendelea na kuweka lita moja nzima ya maziwa kama unavyoona na utachanganya tena vizuri. Okay. Alafu utaweka chumvi kama nusu kijiko hivi na pia nusu kijiko kidogo cha pilipili manga na nusu kijiko kidogo cha nutmeg na utachanganya vizuri kama hivyo mpaka sosi yako iwe nzito. Okay, na usiachie mkono kwa sababu inaweza ikaganda kwa vile tumeweka unga, so utaiwacha sosi yako iwe nzito kiasi huku na koroga. Okay. Na sosi yako ikishafika kuwa kama hivi unavyoona
Utaendelea na kuweka yale makaroni uliopika awali na utaweka kwenye sosi yako kama hivyo. Sasa hivi utazimia sosi yako na utachanganya makaroni yako mpaka yote yaweze kushikana na ile sosi, okay? Kama unavyoona sasa hivi hapo tayari. Alafu hapa niko na casserole dish yangu. Nitaendelea na kuweka ile sauce tulitengeneza awali kiasi chini kama hivyo. Alafu nitaendelea na kuweka yale makaroni. So utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza makaroni yako na sosi yako yote. Okay. Alafu sasa hivi nitawekelea cheese kwa juu. Unaweza ukatumia cheese yote unayopenda mwenyewe. Mimi nimetumia mozzarella, lakini unaweza ukatumia yote unayopenda mwenyewe. Na utawekelea kwa juu kiasi chako unavyopenda. Okay. Alafu nitapambia kwa kuweka dania kama hivyo. Na nitabake kwa moto 180 kwa dakika 30 peke yake. Okay, na sasa hivi kama unavyoona makaroni yetu yapo tayari. Tamu tamu sana na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. Unaona? So sasa hivi utaserve makaroni yako. So kama umependa video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache kwenye comment section below na pia share hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona? Tamu tamu sana. Bila afya. Na maasalama.